Bali mungu yeye mapole Bali mungu yeye Papino Beef Shabani Nonda Dunia Mapito Pablo Moses You Paul Senga Nangana Johnny Nani Bolomba Kill Gerard Amwana Wailela Nasega Mwenyezi Mungu aliniumba kwa udongo tena kaweka chini udongo ikawa Nakupenda rambi, tegemeo
mtakatifu. Wandu wapenzi, tuko hapa kwanza kwa kusindikiza ndugu yetu. Ni jambo la maana sana kumsindikiza Kikristo. Ni kweli inaumiza, inaleta uchungu, lakini kwanza tusali. Kwanza tumweke mikono ya Mungu, kwa sababu tunaweza kulia hata mwaka mzima auze rudiate. Kwa hiyo ya maana zaidi kumtayarishia nafasi mbinguni huko anapokwenda. Tuko hapa kwa ajili ya kumsindikiza ndugu yetu msusi, ili Mungu aweze kumhurumia makosa yake yote na kumpokea huko mbinguni. Nasi sote tujiweke mikononi mwa Mungu, tukiunga madhabahu zetu ili tuweze kushirikiana na ibada hii takatifu kwa furaha na amani. Msikilize sala zetu, umfanyizie mtumishi wako msusi atulizwe na kufurahiwa kwa kuona mwanga wa milele. Kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, anayeishi na kutawala pamoja nao na Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Sisi tuliopokea zawadi za mbinguni tunakushukuru Bwana, na kukuomba kwa unyenyekevu kwa ajili ya mateso ya mwana wako. Umfungulie mtumishi wako msusi mkelelwa, mtumishi wako vifungo vya dhambi. Umjalie kukaa karibu nawe katika heri ya milele kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Naingia katika hotuba na tutaanza na jamaa. Baada jamaa tutaingia kwenye kanisa. Kanisa yali tutasema shirika. Walikuwa kipanga kwaya na shirika pamoja, lakini kwaya utasema wa mwisho, wataongea kwa wa mwisho wao. Kisha pale kutakuwa hotuba ya masomo. Hotuba masomo, kisha hotuba wa chumba mtu. Kisha kutakuwa marafiki na baba wa ndoa pia anaomba neno. Utakuwa hotuba ya vijana, utakuwa hotuba ya kapita, na mwishowe kwaya itakuwa na neno. Hotuba ya maremu. Maremu aliitwa kwa jina la msosi Alimasi Mkelelwa Edikator au Ediketa. Alizaliwa kwa Baraka tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka wa 1973. Jina la baba anaitwa Mkelelwa Asendeji wa jamaa ya Bashibinda, nyumba ya Bashia Ongo. Jina la mama anaitwa Sofia Obieke wa jamaa ya Balambo, nyumba ya Bashisenda. Baba na mama bado wote wako hai. Ndoa, ameoa mke wake mmoja anaitwa kwa jina la Machozi Sumaili wa jamaa ya Basimunyaka, nyumba ya Eoba au Bashie Baba. Wamezaa watoto 12, wanaume 3, wanawake 9, wote wakiwa hai. Ameacha wajukuu 7. Masomo, marehemu alikuwa iko na diploma d'etat ambayo ameweza kupata section pedagogique mwaka wa 1995.
na baada ya kupata diploma d'etat alipata kazi kwenda kufundisha Lope Yungu 1995-1996. Tukakimbia tukaenda mkambi ya Nyarugusu, hapo aliweza kutumika na shirika za kiganga kule. Alikuwa edukateur au kansela, alikuwa conseiller psychologique pale tukambi ya Nyarugusu. Ilikuwa tokea mwaka wa 1998 hadi 2007. Akarudia huku akawa mwalimu kulise tokea 2008 mpaka sasa, hii wakati ambao aliweza kutuacha. Magonjwa, marehemu wa kugonjwa siku nyingi. Ilikuwa wiki jana mimi nilikuwa nimetoka niko Fizi kwa kazi, siku ya tano akaniita akaniambia, mdogo wangu usijitii vizuri. Nikamwambia, kaka, nitamaliza kazi leo na kuja kesho. Siku ya posho nilipokuwa mkicha tena akaniambia sijisikii vizuri. Nikamwambia, wende hospitalini. Akasema bado ningana tumia dawa hapa hapa. Ilipofika siku hiyo hiyo ya posho, nilifika kunyumba na nikaenda kumwangalia. Nikaona kweli kweli ametungua na anaonekana kama vile ana nguvu. Nikamuuliza, kaka, nini kinachokusumbua? Akasema ni malaria, na alikuwa akitibiwa malaria pale pale nyumbani. Siku ya Mungu nikaenda kumwangalia ya kwanza, siku ya pili pia ya hii wiki ambayo uko kwamo nikaenda kumwangalia. Akaniambia, afadhali leo, lakini nasikia kama vile tension nayo nataingia kati. Siku ya tatu asubuhi nikamwita tena, nikamuuliza, kaka, nije? Akaniambia afadhali. Nikamwambia, basi mimi natoka kidogo naenda kwenye mikakati ya kazi. Na nilipokuwa huko miita kama vile ya saa kumi, wakanipigia simu. Ilikuwa siku ya tatu ya hii wiki, ya kuwa mkubwa wako hali si nzuri na wamempeleka kwenye hospitali ya Paradiso. Tulikala makontakti. Baada ya saa moja wakanipigia ya kuwa huku tena aongei. Nikasema, basi Mungu, inakuwa nini? Baada ya saa moja wakanipigia simu ya kuwa anakuwa transferea pa kuputa general de France ya Baraka. Nikauliza, nini tatizo? Wakasema ya kuwa amepatikana na sukari, na sukari imepanda mingi na ishoki. Tukasema, sukari ya siku moja hivyo inakuwa ishuki. Tulitia kontakti na badote, lakini ilipofika saa nane ya usiku, tuseme ilikuwa shakua deja jeudi, mercredi vulamuke jeudi, saa nane ya usiku na dakika 12:05 mtu aliaga dunia. Marehemu ameishi hapa duniani kwa muda wa miaka 51. Dini yake alikuwa ni Katoliki, amefunga ndoa mwaka wa 2015 hapa. Jamaa ya Bashilinda, nyumba ya Ongoro, imesema Mungu ametupa na tena ametoa, jina lake libarikiwe. Asante kwa niaba ya jamaa ya Bashilinda. Fataki mwanja kelewa wazo kutoka mtu. Asante. Mimi naongea kama vile msimamizi wa shirika la Ebotea. Tuna mengi ya kuongea,
kwa sababu familia kama mlifuata nimekwisha kuongea yote. Lakini tunafanya hotuba kidogo kwa ajili ya maisha marehemu ya Ukristo ndani ya shirika letu la Ebonjwa ya pili. Marehemu alikuwa Mkristo wetu, ameshiriki katika shirika letu la Ebonjwa ya pili kama vile kawaida. Kila wakati mikutano, sala za asubuhi na kadhalika. Na kwenye michango marehemu alizoea kila wakati kupita kama tuko na watu, tulikuwa na watu kama watano. Marehemu alikuwa wale watu watano kuinua shirika letu, na ndio maana wakati tunapotoa hotuba ya marehemu naangalia zaidi kwa ngambo ya michango. Sijui, lakini Mungu ampendee mema na Mungu ampokee na amsaidie kwa yote aliyofanyia shirika. Vile vile hizi jamaa ilivyoongea, marehemu alibatizwa, alikomunika, alizabitishwa na hata aliunga ndoa katili hizi jamaa ilivyoongea. Basi shirika la Ebonjwa ya pili linamtakia maisha mema peponi, na Mungu azidi kumbariki ili na sisi siku tutakapotoka hapa chini ya jua tuweze kuonana naye katika utukufu wa Mungu Baba. Asante. Tunalipa masomo. Ya maisha ya kazi ya marehemu mwalimu mwenye kusika na nizamu kwenye shule la Msema Mayemu Msosi Alimasi Kipa. Kwa jina la walimu wote Tivije ndogo ya kialimu ya Fizi ya pili, kwa niaba ya walimu wote wa shule za kikatolika wa parokia yetu, na kwa namna ya pekee walimu na wanafunzi wote walisema mayono, na kwa jina langu binafsi ni kwa machozi na msikitiko mkubwa nasimama mbele yenu ili niweze kutoa hotuba ya maisha ya kazi ya hayati Tiketa. Wandugu, kifo ni kawaida. Kama unaambiwa habari ya mtu ambaye mlikuwa hamuna ushirika naye, ila kifo cha mpendwa ambaye mmekuwa pamoja kila siku kila wakati ni kigumu sana, kinaleta huzuni mwingi, lakini hakuna awezaye kupinga mipango ya Mungu. Basi Mungu mwenyewe awe faraja, awe kitulizo, awe na matumaini yetu. Kama vile jamaa ilivyosema, marehemu alizaliwa kwa Ebonjwa hapa Baraka tarehe 23 mwezi wa kwanza mwaka wa 1973. Marehemu alisoma shule lake la msingi kwenye shule la msingi Biselelo kat
kati ya mwaka 1918 na 1985 na shule lake la kipili kwenye Institut Mshimbaki mu section pédagogique kati ya mwaka 1986 na 1995. Pembeni ya hayo alipata mafunzo mengine mengi kambini ya Rukusu na hapa Baraka. Kazi ya mnamo mwaka wa 1995 etiketa alipewa mwalimu ku complexe scolaire Bungane pa Baraka. Mwaka wa 1996 hadi mwaka wa 1998 akawa mfanyakazi kwenye hospitali pale Nyarugusu. Mwaka wa 1999 hadi mwaka wa 2007 akawa mshauri kwenye kituo cha ukaguzi wa virusi vya ukimwi kambini Nyarugusu. Na mwezi wa 10 mwaka huu wa 2007 akaajiriwa kuwa mwalimu kulisema mayele ndiko alipokuwa akitumika hadi leo. Akawa mwalimu pale na ilipofika mwaka wa 2013 akateuliwa kuwa mwalimu mwenye kusika na nidhamu au direktete disipline kulise mama yemu hadi leo. Kwa miaka hii mitatu tulioishi pamoja na marehemu, nimechota kwa marehemu hali ya kupenda kazi, kwani alikuwa anasisimua wenzake kwa kazi akiwaambia kazi imeanza. Hiyo ni silonga alikuwa anaambia wenzake kila mara, kazi imeanza. Ijapo madhaifu ya kibinadamu, tulijionyesha kwa matendo fulani fulani kuwa na umoja, masikilizano na upendo. Lakini Mungu ameamua leo kututenganisha. Marehemu alishughulika na masomo ya watoto wake hali ya juu sana, na kwa leo marehemu ametuachia watoto wake watatu. Ametuachia Odite Alimasi na Margarite Alimasi wakiwa darasa la nane. Tunamshukuru ndugu yetu anaitwaga kwa kazi aliyofanya. Tunaomba wengine walimuona natumika wapate waige mwenendo wake, kwa kuwa nilimuona mara mingi akiwa akifanya kazi yake kama inavyo. Kongo ni kubwa, mara nyingi wakongomani wengi kazi yao kukritike, lakini wenye kufanya kazi ni wachache. Hii ni mmoja kati ya wenye walitumika. Tunamshukuru na tunaomba Mungu ampokee mahali anapokwenda, ahurumie makosa yake yote. Neno ya pili nilipenda kusema ni juu ya jamaa. Iko inaonekana siku hizi ndani ya mavilio mbalimbali vurugo, korogo, kutokuelewana au kutokusikilizana. Inafikia vilio vya Wakristo
wanalia kama vile wapagani. Ijapo tunahubiriwa, ijapo tunasikia neno la Mungu, lakini wengi wanalia kama wapagani. Sio vizuri, sio vizuri. Inakuwa kila kilio ikiwepo, inaomba kutafuta nani aliua, nani mlozi. Na ile iko naleta vurugo sana, inatenganisha majamaa, inatenganisha watu. Tufanye angalisho, tuko Wakristo, tulie kama Wakristo. Tunajua ya kwamba huku kwetu Afrika maisha yetu ni mabovu, kama tunaishi ni kwa huruma ya Mungu. Basi ingine mtu tunaishi na mara na mara unapita kwa waganga kuangalia hali ya mwili wako iko namna gani. Walimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunaweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twaomba Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. Amina. Regrette kwenda kwako, nikikumbuka maneno lisema juu yangu, ukinambia mwanangu njoo nikwambie kitu moja. Unajua dunia hii iko na matatizo mengi, ila mwanangu komala tuwe utayaona. Sikuelewa hiyo, ila babu kanyamaza, hivyo umekwenda macho inafunguka sasa unakwenda lote baba. Maumivu ni ndani ya moyo wangu, natamani nikuguse ila nifikemu. Mimi nifanyeje, nifanyeje, machozi nanitemea moyoni kama mwanaume. Thank you.
Yesu, tutarudi mavumbi.